واقصد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وأنزل عليه كتابا لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، فتلقاه من جبريل عليه السلام وحفظه في قلبه وجرى على لسانه وبلغه لأمته، وقد تولى الله حفظه بنفسه، فقال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن الأمة من عهد الرسول صلى الله عليه وسلم عكفوا على هذا القرآن تعلما وتعليما، عملا بقوله عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. واعتنوا بعلوم القرآن من تفسير وقراءات وتدويد وغير ذلك. أما بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا ماني كي بنزي وكي متومي محمد صلانا سلام زمفكية. أما بعد حمدي تنجبين دا كوغوسيا نكتة قبل كونجيا كتك موضوعيتو، موضوعيتو يتكواني وتنغوليزي ومدى يتو يتجويد. حقيقة بلا شك أما هو متوم محمد صلى الله عليه وسلم كوانزيا منزوني والكوة ni wenye kujishughulisha zaidi na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakijifunza na wakifunzana kwa mwelekezo wa Rasul alayhi salatu wa salam alipoeleza umma wake: khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atajifunza Qur'ani kwa uzuri zaidi kisha akawa ni wenye kuwafunza wenzake. Naam, na wakawa ni wenye kujishughulisha zaidi na ilmu ambayo kwamba inahusiana na Qur'ani. Miongoni mwa ulumu al-Qur'an ni tafsir, vile vile kukakuwepo na qiraat na elimu ya tajwid na isiyokuwa hiyo. Na Qur'ani tujuavyo ni kitabu ambacho kwamba imepokewa kutoka kwa midomo ya maulama ambao kwamba ni maqurra, wakaipokea kutoka kwa wale ambao kwamba walikuwepo kabla mpaka ikatufikia sisi leo hii katika umma huu wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na tujuavyo vile vile Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliweza kumfunza Jibril alayhi salam, kisha akamtuma Jibril alayhi salam kumfunza mtume wetu Muhammadin صلى الله عليه وسلم. نعم نفيله فيله ikawani wenye kukuja Qur'ani mpaka ikatufikia umma wake ambao kwamba tuko sasa hivi. Sasa kawaida watu wanapoanza kitabu chochote kile huwa kuna vitu ambavyo kwamba ni muhimu zaidi watu wavifahamu, ndio tuweze kufahamu namna gani tutaweza kuifahamu vizuri zaidi kitabu kama hicho. Na mada ya tajwid ni mada ambayo kwamba inapendwa zaidi na wapenzi wa Qur'ani ama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote ambayo kwamba atafungamana na mada kama hiyo, basi atakuwa ni mwenye kusoma Qur'ani kwa uzuri zaidi. Tukianza katika maudhui yetu ambayo kwamba ni utangulizi, anasema Sheikh: inna li kulli fannin mabadi'a, hakika katika kila fani kuna misingi ambayo kwamba mmoja wetu akiweza kuvifahamu basi atakuwa ni mwenye kufahamu kitabu kwa uzuri zaidi. Sanadhkuru ba'd al-mabadi' bi'ijazin, tutaweza kuvitaja baadhi ya misingi kwa ufupi zaidi kwa sababu ya wakati. Ama ya kwanza ni taarifu tajwid. Msingi ya kwanza kabisa ni taarifu tajwid.
ni maelezo ya kuhusiana na mada yetu ya tajwid. At-tajwid lughatan at-tahsin. Tajwid ki lugha ya Kiarabu ni kufanya kitu kwa uzuri zaidi. Inshallah tutaweza kuandika ili kwa wale ambao kwamba wanatufuatilia waweze kufuatilia kwa uzuri zaidi. المادة التجويد مدايته ني تجويد القرآن. تعريف التجويد ما يلازو يتجويد لغة كلغة كعرب ني التحسين معنى ياكي ني كفانا كيتو كوزوري زيدي. تعريف التجويد كلغة كعرب ني التحسين كفانا كيتو كوزوري زيدي. والتجويد اصطلاحا نتجويد كشرية كتك ونزواني وتجويد ونسمني اصطلاحا إلى ما نشا كشرية ونسمني علم elimu ambaye kwamba yu'rafu bihi inajuza mtu na kumfunza mtu i'ta'u kuipatia kila harf i'ta'u kulli harfin haqqahu kuipatia kila harf haki yake i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu. Hii ilmu tajwid inamjuza mtu na kumfahamisha naam namna gani atakuwa na mwenye kuipatia naam kila harf haki yake inavyostahiki. Vile vile ilmu tajwid inamfahamisha mtu kufahamu sehemu gani inatokea herufi, vile vile inamfahamisha mtu namna gani atakuwa ni mwenye kupatia herufi hizo sifa zake. Narudia tena kwa wale ambao kwamba wanatufuatilia kwamba ilmu tajwid inamfahamisha naam mtu namna gani atafahamu herufi inatokea wapi na vile vile namna gani ataipatia herufi sifa yake. Vile vile ilmu tajwid inamfahamisha mwenye kuisoma aweze kufahamu namna gani mtu atakuwa ni mwenye kuanzisha naam sehemu ama kisomo chake wabtidaan na sehemu gani atakuwa anafaa kusimama. Waqfan wa ibtida'an inamfahamisha mtu namna gani anafaa kuanzisha kisomo chake na namna gani anafaa kusimamisha kisomo chake. Tibqan lima talaqahu namna na'am tulivyoipokea kutoka kwa Rasul alayhi salatu wasalam. Namna ilivyopokewa kutoka kwa Rasul alayhi salatu wasalam. Talaqahu ar-rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam, hiyo ndiyo maana ya tajwid kisheria. Tunarudia tena kwa wale ambao kwamba walikuwa wanatufuatilia. At-tajwid istilahan, tajwid kisheria ya lugha ya Kiarabu. Ilmun yu'rafu bihi ni elimu ambayo kwamba inamjuza na kumfahamisha mtu namna gani atapatia kila harf haki yake inavyostahiki na vile vile inamjuza mtu namna gani mtu atafahamu sehemu zinazotoka herufi ya Kiarabu na vile vile inamjuza mtu namna gani mtu atakuwa ni mwenye kuzipatia zile herufi za Kiarabu sifa zake, vile vile inamjuza mtu namna gani anafaa kuanza kisomo chake na namna gani anafaa kusimamisha kisomo chake pasina shida yoyote. Na hivyo ndivyo ilivyopokewa kutoka kwa Rasul alayhi as-salatu was-salam. Nukta ya pili kwa wale ambao kwamba wanatufuatilia ni al-mawdu'. Mtu akiwa anataka kufahamu kitabu chochote kile,
Ya kwanza kabisa anafaa kufahamu maelezo ya kitabu hicho. Kisha anafaa kufahamu ya pili ni maudhu. Maudhu ni topic. Al-maudhu. Al-maudhu. Maudhuuhu topic yake ni maudhu ilmu tajwid. Maudhu ilmu tajwid ni kalimatul Qur'an. Kalimatul Qur'an. Maudhu ama topic ambayo kwamba yanafungamana na ilmu tajwid, Sheikh anatueleza ni kalimatul Qur'an, maneno ambayo kwamba yanatoka ndani ya Qur'an. Hiyo ndiyo topic ambayo kwamba inahusiana na tajwid. Ya tatu ni athamara. Athamara ni matunda kwa Kiswahili. Matunda ya ilmu tajwid ni ipi? Anasema Sheikh, thamaratu ilmu tajwid. Matunda ya ilmu tajwid ni sawnul lisan. Ni sawnul lisan anil khata. Sawnul lisan anil khata'i. Anil khata'i fi kitabillahi. Kitabillah ni mtu atakuwa ni mwenye kuhifadhi ulimi wake kutokamana na makosa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo matunda ya ilmu tajwid. Ina maana mtu akijifunza ilmu tajwid atakuwa mehifadhi ulimi wake kutokamana na makosa ambayo kwamba watu wengi hukosea katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa faidatuhu, na faida ya hii ilmu tajwid ni ipi? Faida yake ni alfawzu biridha Allahi ta'ala. Alfawzu biridha Allahi ta'ala ni mtu atakuwa ni mwenye kufuzu na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mtu akisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri zaidi atakuwa anapata kufuzu kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tulivyoelezea kwamba athamara, athamara ni matunda, na matunda ya ilmu tajwid ni mtu kuhifadhi ulimi wake kutokamana na makosa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaeleza faida yake ni mtu kufuzu kwa kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kitu muhimu zaidi mtu kujishughulisha na ilmu kama hii, kwa sababu kujishughulisha na ilmu kama hii ndiyo kuweza kufahamu Qur'ani kwa uzuri zaidi. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, baada ya mkato kidogo tutaweza kurudi na kuendeleza sehemu ambayo kwamba tumesimamia. Subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، نعم، قبل يكو عندما كمزيكو كدوغو تولكويبو كتك نكتة أما يكوان بتمسيما كتك كل فني أما يكوان بمتو ونفاكو جفنزة أما نتوكاكو جفنزة لازم أجوه بعاذي يميسينجي تكا explain نكوهلزيه misingi mitatu ambayo kwamba ni at-tajwid kilugha na kisheria. Kisha tukaenda katika nukta ya pili al-maudhu', kisha tukamalizia nukta ya tatu athamara. Athamara tukaeleza kuwa ni matunda, na tukaeleza kwamba matunda ya ilmu tajwid ni mtu kuhifadhi ulimi wake kutokana na kosa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na faida yake tukasema ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kisomo ambacho kwamba ni sahihi. Tutaingia katika nukta ya nne, ni fadluhu, ubora wa hiyo ilmu. Anasema Sheikh, fadluhu, fadila ya hiyo ilmu at-tajwid ni ilmu at-tajwid. Ilmu at-tajwid, ilmu ya tajwid, min ashrafi, ni katika ilmu iliyokuwa bora zaidi na tukufu.
وأفضلها نك كتika عيله إليم وباي كومبا ينوبورا زايدي. وسبب غاني مكوا بورا زايدي هي علم التجويد لتعلقه وسبب علم كما هي إمفنجمانا بأشرف الكتب نا كتابو نا كتابو متكومبا بورا زايدي. نا كتابو باي كومبا imekuwa na utukufu zaidi. Kitabu hicho ni ipi? Kitabu hicho anasema Sheikh ala wa huwa al-Qur'an al-Karim. Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo hii ilmu tajwid imekuwa miongoni mwa zile elimu bora zaidi kwa sababu ya kufungamana nayo. Naam, na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kama ni bora. Narudia tena kwa wale ambao kwamba wanatusikiliza. Elimu ya tajwid imekuwa bora zaidi kama elimu zingine ambazo kwamba ni za kisheria kwa sababu ya kufungamana kwayo na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni kitabu bora zaidi kuzidi zile vitabu zingine. Ala wa huwa al-Qur'anul Karim, nayo sio nyingine bali ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni Qur'anul Karim. Kisha nukta nyingine ni نسبته اي الاختلاف نسبته تفاوتي اليوكو بين هي كتابو نا vitabu zingine anasema shaykh نسبته اي الاختلاف هي ni nukta ya tano nisbatuhu nisbatuhu anasema fa huwa yahtalifu yahtalifu عن سائر العلوم هي كتاب اما هي علم التجويد ينختلفيانا نا علم زلزاليا وسبب غاني وذلك من زاوية كونه لا يمكن للإنسان أن يجيد قراءته بنفسه قراءته بنفسه بدون معلم متقن يعلم يلقنه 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 النطق الصحيح النطق تلقينا تلقينا انا سمع شيخ وتفاوتي هي علم كانوا نزله علم زينه ambazo kwamba ni maaruf علم يا لابد حساب اما علم يا لغه هي علم انakuwa tofauti kwa sababu hii ilm mtu hawezi kujua vizuri kusoma Qur'ani mwenyewe yani la yumkinu lil insani qira'atuhu bi nafsihi mtu hawezi kujifunza Qur'ani mwenyewe basi na mwalimu ambaye kwamba ni mutqin ana ujuzi zaidi katika kusoma Qur'ani ambaye kwamba atamfunza yule mwanafunzi. Hii ilmu imekuwa tofauti kwa sababu elimu nyingine mtu anaweza kujifunza, lakini kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ili usome vizuri zaidi ama kwa uzuri zaidi lazima umpate mwalimu ambaye kwamba anakielewa kwa uzuri zaidi, ndio utaweza kutamka zile harufi za Kiarabu kwa uzuri, utaweza kuzipatia sifa kwa uzuri zaidi. Sasa hii ilmu tajwid inaingilia kati ya kuweza kumfunza mtu namna gani ataweza kutamka namna gani ataweza kupatia herufi sifa, lakini pasina muallim, pasina mwalimu ambaye kwamba anajua vizuri kuitamka herufi hiyo basi itakuwa ni vigumu. Hiyo ndio sababu hii ilmu ikawa tofauti. Pasina mwalimu mwenye amekita katika hii ilmu na kutamka vizuri zaidi basi mtu hawezi kutamka Qur'ani vizuri mpaka ampate mwalimu mjuzi mwenye kutamka akamfunza moja kwa moja ndio ataweza kufahamu vizuri zaidi
hiki kitabu, naam, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta nyingine ni al-ism. Jina ya kitabu hiki ni kipi? Jina ya kitabu hiki ni kipi? Sheikh anasema al-ismu, jina ya hicho kitabu ni at-tajwid. Sheikh anasema jina ya hicho kitabu ni at-tajwid. Al-ism. Ismuhu, jina ya hicho kitabu ni at-tajwid. At-tajwid. Wayusamihi al-ba'd. Wayusamihi al-ba'd. Na wengine wakawa ni nyakuita katika wanazuoni wa hii kitabu ya tajwid, wakawa naita jina gani? Sheikh anasema fanna at-tartil. Fanna at-tartil ni fani ya kusoma kitabu hiki kwa uzuri zaidi. Na wengine wakaita wayusamihi, wengine wakaita akharun, wakaita kwa jina gani? Haqqa tilawa. Haqqa at-tilawa. Haqqa tilawa. Kwa hiyo hii kitabu ama hii ilmu iko na jina zaidi ya mbili. Wengine wameita ilmu tajwid, wengine katika wanazuoni wakaita fanna tartil, na wengine wakaita haqqa tilawa. Kwa hiyo kwa ile ambayo kwamba anatufuatilia, nadhani kitabu ambacho kwamba tutakuwa tunafunza naam katika zile mada ambazo kwamba zitakuja baadaye, ni kitabu ambacho kwamba kinajulikana kwa jina tatu kwa maulama wa Qur'an. Wanaita jina maruf zaidi ni ilmu tajwid, na wengine wanaita fanna tartil, na wengine wakawa na nyakuita naam haqqa tilawa. Naam, tuingie katika nukta nyingine ya inafuata, ni hukumu sharia. Katika kila kitu kisheria lazima tuangalie hukumu yake. Katika kila kitu ambacho kwamba mtu anafanya katika dini lazima iangaliwe hukumu yake. Je, ni fardhu kifaya ama ni fardhu ain? Je, ni faradhi ya lazima ama ni faradhi ambayo kwamba wengine wakifanya itatosheleza? Sheikh anasema hukumu sharia, hukumu ya kisheria. Hii kitabu ambacho kwamba tunaenda kufunzana, je, ina hukumu gani kisheria? Sheikh anasema wa hukmuhu ash-shar'u fihi, hukumu yake kisheria, annahu yanqasimu ila qismain. Hakika bila shaka hiyo ama hukumu yake inagawanyika katika vigawanyiko viwili. Hukumu shari', hukumu ya kisheria inagawanyika katika vigawanyiko viwili, hii ilmu tajwid. Ama hukumu ya kwanza anasema al-qismu al-awwal. Al-qismu al-awwal. Vigawanyiko ya kwanza ni ilmu tajwid an-nadhari. Ilmu at-tajwid an-nadhari ni ilmu ya tajwid theory. Nadhari inamaanisha theory. Hukumu yake ni ipi? Hukumu ya theory, Sheikh anasema hukumu ya theory inakuwa ni fardhu kifaya. Hukumu ya theory inakuwa ni fardhu kifaya. Na hukumu ya theory imekusanya vitu vingi, kama mfano wa ahkamul mudud, hukumu za mad, ahkamun nuni sakinatu wa tanwin. Hukumu ya mtu kufahamu nun sakin na tanwin hukumu yake ni ipi, na zisizokuwa hizo. Basi hukumu kama hiyo mtu kufahamu inakuwa ni fardhu kifayatun ala al-ummati al-islamiyya. Inakuwa ni faradhi ambayo mmoja akifanya inakuwa ni inatosheleza kwa wale ambao kwamba waliosalia katika umma ya Kiislamu. Kwa hivyo kufahamu nun sakin na tanwin hukumu yake ni ipi, kufahamu ahkamul mudud hukumu yake inakuwa ni fardhu kifaya. Ama practical anasema amma al-qismu thani, al-qismu athani, bigawanyiko ya pili ni ipi? Ni ilmu at-tajwid al-amali. At-tajwid al-amali, at-tajwid al-amali inamaanisha naam practically. At-tajwid al-amali inamaanisha ni mtu kuifanyia kazi kile ambacho kwamba amekifahamu kupitia zile naam kisomo chake. Na ndio anatueleza Sheikh, wa huwa kaifiyatu نطق القرآن الكريم النطق الصحيح كما نطقه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hii inakuwa ni lazima kwa Muislamu kujifunza namna Rasul alayhi salatu wa salam alivyotamka hizo herufi, namna alivyowafunza masahaba zake. Fahadha hukmuhu fardu ainin ala kulli muslimin. Hiyo practically mtu kusoma Qur'ani kwa uzuri inakuwa ni lazima kwa kila Muislamu kwa kadri ya uwezo wake, na dalili zipo nyingi ndani ya Qur'ani, lakini kwa sababu ya wakati insha Allah tutaweza kutoa dalili moja ama mbili peke yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waratilil Qur'ana tartila. Anamueleza Rasul alayhi salatu wa salam kwamba ratilil Qur'ana tartila, soma Qur'ani kwa uzuri zaidi. Na hiyo tartila ambayo kwamba tunaelezwa imetolewa kutoka kwa Rasul alayhi salatu wa salam na masahaba zake, yani aliwafunza masahaba zake kwa njia ambayo kwamba ni mahsus, njia ambayo kwamba ni mahsus. Kwa hiyo vile vile itahitajika kutu sisi kuweza kusoma namna alivyosoma Rasul alayhi salatu wa salam kutoka kwa Jibril alayhi salatu wa salam mpaka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ama chache, Allah Subhanahu wa Ta'ala kitujalia wakati mwingine tutaweza nionye kuendelea na maudhu ambayo kwamba inafuata. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ورتل القرآن ترتيلا.